Hii ni Samsung A73 na ilikam kutengenezwa all the way from Kisumu. So kamjeshi yote ya Kisumu woye na big up sana, na pia huwa na appreciate wase wote wenye huwa wanatuma phone zao outside Nairobi. Ama ukipenda kwa different county, kwa Kisumu, kwa Mombasa, maybe uko Embu, uko Murang'a, everywhere kwenye unaochia hii video, unapata unaacha kutengenezwa phone kwenye huko, unaituma hadi kwa A719 Tech Services. Watu na appreciate, na hiyo ni kitu fit, na pia mimi naendelea kuwamekia videos phone review, phone repair na hizo shinanigan zote zenye huwa nafanya hapa hivi, kupiga kelele online. Hiyo ndio kazi yangu. Na hapa hivi tulikuwa tunaweka hiyo kioo, tuna replace venye unacheki ilikuwa imegongewa hapo chini, meaning ilipoteza display kabisa since A73 inatumia hard AMOLED. Hizo ndio parts zake ziko hivyo. Inakuwa tu ni kutoa hizo vitu ziko kwa hiyo kioo mbaya, tunazika kwa hiyo kioo mpya since ina kama na frame, but si phone zote huwa zinakuja na frame. Most of the time zinakuwa ni AMOLEDs. Most of the LCD ama all LCD zinakujanga na bila frame. Usijui mbona aliclip battery kwanza, but faigo clip battery kwanza, but nadhani ilikuwa tu for the purpose of the video, ndio maana akaamua kuiclip. And then hapo hivyo venye unacheki alikuwa anajaribu kupanga hizo RF, ama ukipenda cable ya network kama venye wase wanaziita, but inaitangwa RF. So hivyo ndio iko inakuanga that simple kwa phone kama hizi kutengeneza, and then inarudi fiti venye unacheki hapo hivyo. So pia kama uko na phone yako unadai kuituma Nairobi, unaweza ituma through parcel depending na kwenye huko. Namba yangu inakuanga hapo kwa bio, location iko kwa bio, link ya WhatsApp iko kwa ule msemo anadai kuingia kwa group yangu ya WhatsApp, link inakuanga hapo hivyo. Inakuanga very simple kuingia, uone zile vitu huwa na post kwa group. Kwa unadai phone, unadai accessories, zote utazipata hivyo kwa group ya A719 Tech Services. Peace out.